Welcome to Kish Kids Baby Shop. We deal with all baby products ranging from newborns to 10-year-old kids. We sell all baby products including baby clothes, baby diaperings, feeding products, baby gear, shoes, nursery, toys and games. Call us today on 011-066-2301 or you can visit our shop. We are located at Gishiru Mall in Ruiru Town, just after the Ruiru Police Station. Kish Kids, for all your baby needs. Hello, fam. Hello, fam. Uko salama. Hope you are doing amazing. Welcome back to my YouTube, to our YouTube channel. This is a family channel. Na ukiona sisi wote hapa, you just know it's gonna be a banger. Yes. Welcome to my YouTube channel. My good name is Maureen Gigi and I am here with my beautiful nanny. Say your name. My name is Mary Mutua. Yes. Yeah. Find her on Instagram as Mary Mutua. Yes, guys. Follow her. Hey, na umekusukuma. Nimeona sasa hizo kwa 600. Na umeshapita, ushafika 700. Yeah, bado. Bado. Na picha zako zinapata likes wewe. Guys, follow her. And guys, if you see me holding a heel that is not my size, you just know I'm here to break someone's leg. So for now, today, my nanny Mary doesn't know how to walk in heels. And yes, already shall you what you're doing today. I'm teaching her how to walk in heels. And women, please, please. Have a heel in your life. A heel will save you. And the longer the inch, the classier you are. Yes. The longer this heel is, this is a 6-inch. 6-inch heel. Imagine. Hajawahi na tunaanza na 6-inch. Ana si 3 ama 2 ama 1. 6-inch. Tunaanza huko tu. Aki woye. Sisi kwa uvalie tuone venye unatembea naza. Alafu, we start with the basic. But anyway, women have a heel in your life. Kujui, Mary hata ana heel. This one he had to order. Ikuje leo. Ndio maana tumefanya. Hana heel. Ushaivaa heel in your life? Ushai, but zile dogo sio kama zile ka 1 inch. Mimi nasema honestly, naonanga siko baya. Hao watu wanapanga 1 inch heel surely. I don't know, but anyway, nimesema the longer the heel, yes, at least but a woman should have at least a 6 inch in her life. It's very classic. Now see 6-inch, yeah, chunk, stiletto. Yes, have a stiletto in your life. This is a stiletto. In the sharp, you tunasemanga inaitwa stiletto. Iyo chunky ni iyo kubwa. I guess kila mtu anajua chunky, but when you have this, yes, he inalima kila mtu. Ata boss ikiingia kwa ofisi na ni your first appointment, she be like, yes, you have the job. Because calling out classicness. So anyway, I don't know. So you learn to walk in it. See, mama. How she's walking. I'm going to get a little bit of a
acha nivae hii. Kwa msimi ya tuna ya mbio. Hey, in your life, you need a heel, bana. Zingine zangu wata sijui ni inches ngapi. They are so, they ni refu. Labda tu kwa harusi, tunavaa na ndio. Acha nikwambie. Labda nje tumeni fit. Sina kwambie, hebu niambie ukize, ukize itua job na mse. Job mahitaji, you trust in. Of course, uko na papers zako. Sasa milango ya job, officially kuje. Tunavaa tu na mababa zingine. Yeah. And you are the boss, sasa umeambiwa ndio utakuwa manager. Your managers have to be outstanding to command. Which is zingine, you just do it to command. So watu wangu mshajua, I do that to command. Haya. This is how Mary anatembea. Sisi kama mnasikia. She's dragging the heel. Mary haifai kukua hivyo. So this is how you walk. Mwanangu ananiambia ngani kitambia na hii na catwalk. Na she anachukia ananiambia wacha ku catwalk. But I know I draw a lot of attention. That's why I have bending. So this is how you walk in a heel, Mary. Heel first. Nasikia? Heel kwanza. Heel kwanza. Chini. Heel. Chini. Heel. Chini. Haya. Alafu inakuwa easier. Your body posture lazima ikuwe straight, si hivi. Uwezi tembea na hili. Sasa unatembea kama mtu anatoka choo ama kimbilia choo. Unatembea, you walk body upright. And then nasikia ni heel kwanza ina step, alafu hapa kuna step ya pili. Like heel chini like that. Kole kole. Alafu, with time, utajua kutembea mbio, but as for now, ni heel first, chini. Heel first, chini. Sibo, sibi. Hawezi tembea na hivi hivyo. Haya, simama sasa. Haya, heel first. Tende tu basic. Heel first, chini. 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 Haya, chini. Haya, jaribu sasa kuwalk hivyo. Turudi. Kuwalk sasa, tembea. Heel first, chini. Si long, sir. Mbona matambea ni kama mta unaruka? Nikaanguka. Ati heel first, tuwelea kwa huku. Ni mwale kwale. Tu. Tuwelea kwale. Straight to dogo. But of course, ukisha za na kutrain hivi, because it's how unafaa kufeel. Haufai kufeel hivi. Ama hivi. No, hiyo ndio unatembea kama zombie. But, heel first. Because that's how you should feel your shoe. Inafaa kukupea balance hiyo heel, hata ikikaanga aje. Sasa, haya, angalia huku. Tembea. Nice. I out focus na miguu. Focus the whole body. Mwili yako ikuwe straight. But akili yako ijo inaenda kwa viatu. Heel first. Chini. Haya, kuja. Wewe. You see, you're doing it. No, you're doing it. Pona pona tu. With time, utaruta learn. Haya. We walk sasa. Vizuri. Heel, imagine ukivaa heel. Like, ukivaa heel, ina bring out thingy that a walk of classicness. So, nana, kuna different nikiwa inatembea bila viatu. Na nikitembea na heels. So, okay. Jo, she's a big yana. It's not scared, like, in a tap chini. Mm-hmm. Where's Santiago? Baba, can I focus on W2? You can't double task, baby. I am. Tena.
And that's good point. Because I'm there with the upright body posture. Oscar, we had very much had them like with an upright body posture. Very nice. Sasa unasikia hiyo ndio hiyo ndio makombe anachukia. Alafu anga anataka anataka tu. You're not catwalking. Ni kiasi ndio letter that walking style. So you can't blame it on us her. Kuja sasa. Body posture. Very nice. You see guys, it is that easy. Eh? It is that easy to walk in a hill. Kama ujipu walk in a hill, it should be a hill down. Hill down. Hill down. Now, usiende mbio. Hebu kaa chini tu unajua ushachoka. Usiende mbio. Anza pole. Pia bomuinua hivi. Si unajua anatenda kuinuliwa. Sasa ukimshika hivi, ameni kushika kama mtoto. So, if you're learning to walk in heels, it should be heel first, then down. See, down ama heel, ama venye miria na there enda. Unajua, you wanna enda hivi. But as long as such a knowledge, we're gonna join you like you should. Even if you're gonna talk to heels. You see, it's something that comes automatic. Okay, it's not something that comes automatic. You must learn. Hata mimi very sure nikianza kutembea na heels. Nilikuwa I started way back nilikuwa kasichana kadogo. My mom used to buy me two pumps. So nilijifunza kutembea na two pumps. Of course pumps utatembea mwenyewe unatembea. Hivyo, but as time goes on, unajirealize, you start buying kahili kako juju. Una falling down na hizi heels. Hizi heels ni classic. Na unataka isisonge hivi mbele, kuna pads zinabayanga, unaeka hapa. Unaeka hapa. So, ina kustabilize. Na huwezi, haita slide. I get. So, you guys, Mary is a new owner of a heel. At her age, she owns a 6-inch heel. Yes, it's very classic. Kuna vile karamu hii hivi unaweza tembea nayo anywhere. It's very beautiful. It a compliment miguu yako. Something else you guys when you're buying heels. Buy heels that match your color tone. Usiende kubuy tu heel any you see like Mary ako na dark complexion. So anything yenye atavaa kwa miguu yake. Itamtoa classic ama imtoe ushamba. Hata kama ni hiyo heel iko na hiyo stiletto ikiwa refu hata hivyo ati Mary umeona huko na kiatu ya jeans kwa miguu hata hizo za watu weupe hizo za watu weupe miguu. So Mary, stick on this color theme. Black, white paint inaweza fanya poa, or new silver paint inaweza fanya poa. Like usiende kwa viatu extra. Unajua kuna viatu extra kama pink. Ati wende uvai ati kiatu ya kuna viatu za pink, but ni zingine hapo za Zara, closed. Kuna hizo, I guess ndeka tu, itaisa atako kwa picha, they can look nice on you, but see hizi za kufunga huku. Hizi za kufunga huku kwanza usi jaribu kuvaa pink, but hizo za Zara, tuko chini ni uto tuwa. The only classic heel ya 2-inch, ama ndio one, ya 2-inch, ni ya Zara. I guess mzeo meziona. Is gonna be closed. So pink can work on you if you are closed. But anyway, you should work in a heel stable. Hi. Kitwingina ku yaku you should keep in mind about hi babe. Una concentrate na kuna ball, alafu unasema undavinya mtoto. Hako kwa game. Aki wewe, Man City na when we live up, you know, concentrate aja na Man City na Real. Anyway, so nini kwa sema? Something else to consider about heels. Lazima ikuwe fitting. Usinunue kiatu yenye si fitting, itakusumbua. Mary ana size 39, na unaona hata ikisonga, it can be manageable because ukivaa your pad kiatu mugu yake yote itajaa. Me I'm size 36. You can see how my come. So 36, that's 7 boots. So you can see, like, how fitting it is. Yes, it's longer. First of all, it's closed. It's very comfortable. It got fitting. Now, utatembea vizuri with a fitting shoe. Usinunue kiatu yenye ni oversized. Itakusumbua. So, imekuwa fitting. Teaching my very amazing nanny, house manager. Niachange kukuta nanny. Mary.
my very amazing Mary how to walk in heels. Now I should expect more walk-ins. Ukimaliza job unaingia class ya kutembea na heels. Unaingia class ya kutembea na heels. At least miguu yako ikuwe rahisi. Kwa size na feel miguu yako ni heavy to handle a heel. But with training, tantipata tu, si nilikwambia maybe milango inaweza funguka au itwe job yenye you need to dress like this na una kiatu kama hii and you need to be commanding. Hizi viatu zi command, like they call out attention. They call out attention because everyone is like, who is this walking so majestically? Because it's such a heel. Yeah. Heels is in a commanding attention. Yeah. They also command respect. Yeah, huwezi ona mtu. Ukiona, honestly, ukiona mtu amevaa katu inch, alafu amezifunga huku kwa bigu, huku kwote. What do you unafikiria usani nini? Si unaonanga. They honestly I don't. Please women, don't. Don't, please don't. Usivae 2 inch alafu ikuwe na lace. Uifunge mpaka huko utaka vibaya. You look bad. You look at least funge hiyo kaki hiyo funge huko chini. Acha hiyo uzi, acha hiyo lace yote izunguke pale chini. Hapa. Usilete huko juu. Utaka vibaya. Utaka vibaya. So I guess that is it about walking in heels, with heels, in heels. Yeah, that is about walking in heels today. It may go amazing. And also don't forget, when you want anything, a baby, like wear any baby item, baby clothing, baby toys, baby gears, anything to do with baby from 0 age to 10 months, you can get them from Kish Kids Baby Shop. They do countrywide deliveries. Number yao iko hapa if you want to visit them physically. If you're on Thika Highway heading to Thika, utaexitia exit 65, uingia Ruiru Town, utaingia to barabara past Ruiru Police Station. Mbele kabisa utapata Total Petrol Station and you'll find a very calling name. Imeandikwa tu Kish Kids Baby Shop. Ingia tu hapo, do your amazing shopping, work on a very nice packages za kuna gold package, silver package, and diamond package, comfortable with your pocket depending on pesa yenye uko nayo kwa mfuko plus hamwezi kosana bei. Just visit them and yeah, utapata a very amazing lady hapo, utamwambia umetumwa na more and you can talk. Sasa imekuwa true, wacha niondoke. Bye, adios, tupatane kwa the next video. Don't forget to like, share, subscribe. Bye guys. My kachumbari ni wewe, my kachumbari ni wewe, my kachumbari ni wewe.